kwa sababu ya mtumishi wako uko tayari kulileta neno lako, amekubali kutumika na wewe kama chombo chake. Bwana, mpe neno lako, toa maneno yake, nasi tukisikia Bwana tusaidie kuyaweka kwa sehemu ya maisha yetu. Na sifa na utukufu ni zako, katika jina la Yesu na Bwana. Wengine wako katika vile vyumba ambavyo vimelala na wale watu ambao hawawezi kupumua, hawawezi kufanya chochote, manake hata ukimpatia shilingi milioni ngapi hataweza kuamka. Cha ajabu ni kwamba akiweza kubahatika aweze kuona bajeti ambayo atakuwa anafanyiwa kwa mazishi yake, atashangaa na atauliza, mliweza kuwa wapi? Bwana asifiwe. Manake mtu anaondoka duniani saa zingine akiwa alikuwa anaomba shilingi 1,100, akisema haki mtu anipatie shilingi 1,100, hakutaweza kuwa na mtu. Lakini siku ambayo ameaga dunia, bajeti tu ya vyakula peke yake huwa inapita, unapata inafika hata milioni 1. Kwa hiyo sisi ambao tuko wazima, wacha tuendelee kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa uzima ambao ameweza kutusaidia. Wakati wa kuimba, imba kana kwamba hautaimba tena, manake haujui dakika ifuatayo ama siku inayofuata utakuwa wapi. Nafurahi sana, nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru mchungaji na uongozi wa ofisi yake na uongozi wa kanisa kwa ajili ya kuweza kunipatia nafasi ya kuweza kunena nanyi neno lake Mwenyezi Mungu. Ninaamini ya kwamba kwa ule muda ambao Mwenyezi Mungu ataweza kunijalia kusema na wewe, hautatoka sawia. Mpaka kuna jambo lote iwe moja ama mawili utasikia. Na kama hautasikia pia, hata nikiomba mchungaji nimwambie siku ya leo nataka kuhubiri siku nzima, kama hautaweza kusikia kwa dakika 10 ama dakika 15 20, bila shaka hata siku nzima pia utasikia na utaweza kusahau. Kwa hivyo tuweze kufungua Biblia zetu. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya 3. Kwa hiyo msomaji ataweza kupokeza kinasa sauti ili akaweze kusikika vizuri anaposoma. Msomaji uko tayari? Isaya 3 utaanzia tu mstari wa kwanza, huo utaenda mpaka mstari wa 7. Isaya 3 mstari wa kwanza hadi 7. Kwa maana tazama, Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda ekemeo na tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji. Mtu hodari na mtu wa vita, mwamuzi na nabii, mpiga ramli na mzee, jemedari aliye juu ya watu 50, na mtu mstahifu na mshauri, na fundi aliye mstadi, na mganga ajuaye kuganga sana. Nami nitawapa watoto kuwamiliki, na watoto wachanga watawala. Nao watu wataonewa, kila mtu na mwenziwe, na kila mtu na jirani yake. Mtoto atajivuna mbele ya mzee, na mtu mnyonge mbele ya mtu mwenye hekima. 6. Mtu atakapomshika ndugu yake ndani ya nyumba ya baba yake, akisema, wewe una nguo, utawale wewe, na mahali hapa palipobomoka pawe chini ya mkono wako. Mstari wa 7. Basi siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Neno la Bwana. Niko lake. Bwana asifiwe. Utaandika kichwa cha ujumbe, kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe. Biblia pale mwanzo imeanza na kuweza kuwaonya Yuda na Yerusalemu. Na Yuda na Yerusalemu ni mataifa ambayo yameweza kuwa karibu sana naye Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu yalikuwa yakimtegemea na yalikuwa yakimwegemea,
kwa mara ya kwanza sasa, kwa jinsi ambavyo wameweza kumkosea Mwenyezi Mungu anatoa onyo na tahadhari dhidi ya mataifa mawili, Yuda na Yerusalemu. Bwana asifiwe. Haya ndiyo mambo ambayo yanatendeka kwa ajili ya watu wale ambao wanaonekana kwamba wameweza kutegemea sehemu fulani, wameweza kuegemea sehemu fulani, lakini baadaye wakaweza kumkosea yule mtu ambaye wameweza kumtegemea. Mimi naweza kuwa nimemtegemea labda mtu yeyote hapa, labda siwezi kutaja kwa jina kwa kumtolea mfano, lakini sasa ikawa siku moja nikateleza na kusahau kwamba huyu mtu ndiye mimi nimekuwa nikimtegemea siku zote katika maisha yangu. Nimekosea, nikateleza na nikamkwaza, na sasa anafika mahali na kusema kwamba kwa sababu umekuwa ukinitegemea, nami ninaondoa tegemeo kwako la chakula, tegemeo la maji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa, haya ni masuala ambayo yananihusisha mimi na wewe katika njia ambayo inaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Wewe katika hali yako ya maisha, jinsi unavyoishi kwa sasa hivi, umekuja kanisani, unaendelea na safari yako ya kwenda mbinguni, unamtegemea nani? Iwapo sasa unamtegemea Mwenyezi Mungu na siku moja unajitokeza kwamba unasahau kwamba wewe ni mja wake Mwenyezi Mungu ambaye unamtegemea siku zote, yeye ndiye anaweza kukupa chakula, anaweza kupatia maji, na Mwenyezi Mungu ameweza kuvitaja vitu hivyo kwa sababu hivyo ndio vitu msingi sana kwa mwanadamu. Na ndio utapata kwamba mtu akikosa chakula, akikosa na maji, huenda hataweza kuendelea na maisha yake kwa uzuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametoa onyo na tahadhari kwa lile taifa lile ambalo linahusiana mimi na wewe moja kwa moja. Katika mstari wa pili ametaja akasema, mtu hodari, mtu wa vita, mwamuzi na nabii, mpiga ramli na mzee. Bwana asifiwe. Usije ukaifunga Biblia yako, manake tutaenda moja kwa moja, tutaweza kupata mstari. Kwa hiyo sasa Biblia inapotaja huo mstari wa 3 kwa ule mtu na kutoa sifa zake, kwa sababu inasema ni mtu hodari. Mtu akiwa hodari siku zote huwa anajitokeza kwamba hata liwe liwalo, jambo lolote gumu litakalotokea, mtaweza kunikabili, manake mimi ni mtu hodari. Bwana asifiwe. Lakini sasa Mwenyezi Mungu ameweza kumtaja mtu huyo hodari na mtu nabii, wale ambao waliweza kuwa wamepatikana katika nchi ya Israeli na Yuda. Kwa hiyo sasa Bwana bado anaendelea kuwazungumzia na anaendelea kunena pamoja nao. Ina maana kwamba hata uwe hodari kiasi gani, lakini ulikuwa umemtegemea Mwenyezi Mungu na ukaachana na njia zake, Mwenyezi Mungu pia anaenda kukuondolea tumaini, anaenda kuondolea tegemeo lake, anaenda kukunyang'anya maji, anaendelea kukunyang'anya chakula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa wewe ukiwa Mkristo na umetangaza kwamba utakuwa umemwegemea Bwana Yesu Kristo au Mwenyezi Mungu na kufuata sheria zake, haijalishi wewe umekuwa ukikaa kivipi, lakini siku ambayo utaonekana kwamba umeweza kuvunja sheria zake na kuamua kuifuata njia yako, Mwenyezi Mungu sasa ameweza kutoa onyo. Na hiyo sio taifa tu la Yuda na sio taifa la Yerusalemu, bali anatoa tahadhari hata kwa mimi na wewe. Tuelekee mstari wa 4. Anasema, nami nitawapa watoto wamiliki na watoto wamiliki, watoto wachanga kuwatawala. Bwana asifiwe. Hapo hivyo wakati tumeacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, tumeacha kumtumikia na kuacha njia zake, Bwana Mwenyezi Mungu sasa anaondoa ule uwezo wetu, anaondoa ule ujuzi wetu, anaondoa maarifa yetu. Na hapo hadi tulikuwa tunaweza kusikia kwamba ametajwa hata mganga hodari, mganga ambaye anaweza kuganga sana, maana ako na ujuzi wa kuweza kubadilisha mambo. Lakini Mwenyezi Mungu sasa anafikia mahali pa kumnyang'anya ule uwezo, na sasa anampatia uwezo mtoto mdogo kutawala na mtoto mchanga kuongoza. Bwana asifiwe. Hili linatokea mahali ambapo tumeweza kufikia katika nchi, tumeweza kufikia mahali katika ulimwengu tunaoishi, mambo yanakwenda yakibadilika, kwa sababu matarajio yangu
sio matarajio yako, na kile ninachokiwazia mimi sio kile unachokiwazia wewe. Wewe unaweza kuwa unasema kwamba mimi kwa kuweza kumpatia mtoto uwezo wa kufanya jambo fulani, nitakuwa niko sawia kabisa, nitakuwa niko sahihi, na kuna mtu yule anaona atakuwa hapo vibaya. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anaona sasa inakuwa ni vyema hata akaweze kumpatia mtoto mchanga kufanya jambo ambalo litampendeza kuliko wewe mtu mzima ambaye una uwezo wa kufanya kila kitu, lakini mwacha kumtegemea. Ameondoa ule uwezo wako wote wa kuweza kufanya jambo lile ambalo ungeweza kulifanya, linarejea kwa mtoto mdogo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa tunaelekea na kuja mahali ambapo tunapata kile kizazi cha Gen Z kinafanya nini kwa ajili ya nchi yetu ama kwa ajili ya ulimwengu, kwa sababu Gen Z kinajumuisha vijana kote ulimwenguni, sio Afrika na sio hapa nchini Kenya. Bwana asifiwe. Na haya yanatokea baada ya wale viongozi kutelekeza uongozi wao na kutelekeza misimamo yao, kwa sababu inafika mahali ambapo wewe unatarajia kama ni baba ameamua kumpeleka mtoto shule akaweza kumlipia karo. Baba anakuja anasema kuanzia siku ya leo, labda atakuwa amecharuka, anasema kuanzia siku ya leo kuna mtoto mmoja hapa amekosa, sitaweza kumlipia school fees na hataweza kulipia watoto wote. Huko ni kucharuka. Na kati ya hao wote ambao baba atakuwa anazungumzia akiwaangalia, kuna mmoja atakuwa anashangaa baba amechukua uamuzi upi kama baba. Kwa hiyo huyo mtoto katika moyo wake atakuwa anafikiria baba amechukua uamuzi mbaya, na katika moyo wake ama katika akili zake atakuwa anaomba, laiti Mwenyezi Mungu angeweza kunisaidia nikuwe na pesa za kuweza kumshinda baba, huenda ningelipia watoto wetu hapa, ama huenda ningefanya jambo nzuri la kuweza kufurahisha jamii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukiwa Wakristo, hebu tukaweze kutangaza misimamo yetu tukiwa Wakristo, na kila mmoja akaweze kuelewa kwamba tumeokoka, kila mmoja akaweze kuelewa kwamba wewe unaifuata njia ipi. Maana ipo njia ionekanayo sawa machoni pako, lakini kwake Mwenyezi Mungu sio sawa. Bwana asifiwe. Na tutafanya makosa tukisema kwamba tutatubu mbele za Mungu kila wakati. Tunatakiwa tujifunza kuwa wasafi mbele za Mungu, tusije tukawa tukisema kwamba nitafanya haya makosa na kisha nitatubu, nitaomba msamaha. Kwa hivyo dhambi inatokea katika sehemu hiyo, ndipo tunaweza kujua dhambi inakuwa kitu gani. Tunapoita dhambi ni kitu gani haswa? Dhambi ni makosa ambayo unayafanya kwamba unajua hili ni kosa lakini unalitenda. Bwana asifiwe. Lakini sasa Biblia inakuja kutuonya kwamba tusije tukawa watu ambao tumepata mahali pa kuegemea. Labda mtu asiyefahamu kuegemea ni kuangalia kitu hiki kina uwezo wa kunishikilia nisije nikaanguka, kwa hivyo sasa atakuwa na kilalia. Na kitu ambacho umeegemea ukiwa umekilalia, ina maana hicho kitu kina uwezo kukushinda wewe. Hiyo kitu kikisongeshwa, wewe utaanguka chini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asije akakuachilia ukaanguka chini, kwa maana ukianguka chini kuangushwa pia itaweza kukua gharama. Bwana asifiwe. Tuelekea mstari wa 5, inasema nao watu wataonewa kila mtu na mwenzie na kila mtu na jirani yake. Mtoto atajivuna mbele ya mzee na mtu mnyonge mbele ya mtu mwenye heshima. Bwana asifiwe. Kwa nini inafika mahali ambapo tunajipata mtoto anaweza kukuwa na usemi mwingi zaidi kwako? Bwana asifiwe. Haya mambo ni sisi wenyewe tunaanza kuwafundisha watoto wetu, na siku hizi tumeweza kusahau kufundisha kuhusu maadili. Siku hizi tukikaa na watoto wetu tunawafundisha jinsi ya kuleta pesa, jinsi ya kufanya kazi kubwa kubwa. Siku ya leo ukirudi nyumbani kwako na mtoto wako anasoma yuko darasa kidato cha 4, kidato cha 3 ama hata chuo kikuu, na kwa siku ya leo mimi mama au baba nimeamua nitakuwa mchungaji, utamwambia kuja hapa, unajua ni alisi. Bwana asifiwe. Utasema siku zinafanya nini? Inaharibika. Kwa maana hauwezi kuthamini mtoto wako akiwa atasema anataka kufanya kazi ya Mungu. Na hapo ndipo tunapata kuanguka, kwa sababu huyo mtoto kwa kusema kwamba anataka kuwa mchungaji, anataka kufikia ulimwengu, anataka kufanya kazi ambayo Yesu Kristo aliweza kuifanya. Utapata kwamba dunia sasa, Biblia inasema kila mtu ataweza kumchukia mwenzake, kila mtu ataweza na hata ataweza kusema uongo dhidi ya mwenzake. Bwana asifiwe.
na ukishamchukia mtu, uongo dhidi yake utashindwa kweli? Si utatoa uongo? Si utamsingizia jambo ambalo si la kweli? Lakini sasa Biblia imeweza kutuonya, iwapo tutafanya jambo kama hilo, pia tutaondolewa egemeo letu, tutaondolewa tegemeo, na hata tutaondolewa chakula hata na maji. Tukishaondolewa chakula na maji, sisi tutakuwa tunaiaga, tutakuwa tunaaga, hatutaweza kuwepo tena. Bwana asifiwe. Katika ule mstari huo tu inaendelea kusema, mtu mnyonge atajivuna mbele ya mtu mzee. Mahali ambapo Jensi anapata nguvu ama Jenzeli anapata nguvu, ni wao sasa tunawaona wao ni wanyonge. Lakini sasa hapa Biblia inamtaja kwamba ataweza kumpatia nguvu. Kumpatia nguvu ina maana gani? Ina maana kwamba wewe umekuwa muasi sana zaidi yake. Sasa hata Mwenyezi Mungu anataka kutumia ule mtu ambaye ameonekana mnyonge. Si hivi majuzi tu tuweza kuona mtu mnyonge zaidi anamkosea mtu mwenye uwezo. Bwana asifiwe. Mtu mmoja si mnyonge tu, si ati ana jina kubwa, jina lake si ati anafahamika, hata mimi simjui, aliweza kumtupia rais kiatu. Bwana asifiwe. Si wewe mtu mnyonge, na sasa si ameinuka dhidi ya mtu mwenye uwezo. Hivyo ndio sasa Biblia inasema, na ambapo hii ndio hicho kizazi ambacho tunaenda nacho. Na kwa hiyo tutaendelea kukaa hivyo kama hatutaendelea kutubu na kuomba, tutawapatia uwezo. Na uwezo ambao huwa watoto wanakuwa nao ni akikuja nyumbani akiwa ameweza kufanikiwa kupata pesa kidogo, ama amefanikiwa. Siku hizi watu kwenda Ulaya sio jambo. Kwenda Ulaya, Ughaibuni na Uarabuni sio jambo la ajabu. Atatoka huko atakuja na madola, na kwa sababu anaanza kutawala, kwa sababu atatawala mzee, hivi Biblia imesema atatutawala. Atakuja hapa na kuambia, baba, hili shamba lako ndio pesa ngapi? Wewe utafunga macho umwambie, huo mwaka kupata shilingi 10,000 ilikuwa ngumu sana. Anakuuza sasa hivi ukitaka kuuza, unamwambia kama ni kuuza labda ni 5,000. Anakuambia mimi naweza kununua hili shamba na 10,000,000. Unamuuza vipi? Na wewe utafute shamba lako, inakuwa vipi? Wao sasa wanaanza kututawala na kututawala bila sisi kujua. Alafu anakaa chini anakuambia, baba, mimi nataka kuwa na mkutano. Nataka kuwa na mkutano na wadogo zangu. Yeye sasa atakuwa anaanza kutawala. Akianza kuitisha mkutano ambapo si wewe mzazi unaitisha, hapo sasa anaanza kutawala. Anakuambia, baba, huyu ndugu yangu fulani huyu, mimi naona twende tumnunulie shamba mahali fulani. Alafu huyu tumnunulie shamba upande ule, ama wewe nimekupatia muda, tembea, enda tafuta mahali patakupendeza, alafu niambie nikununulie shamba. Kisa na maana ni nini? Aondoke katika himaya yao ya nyumbani. Yeye sasa anaanza kutawala sasa. Akishawanunulia shamba, siku nyingine anamwambia, urithi wenu hapa hauko, usiniwasaidia, usiniwanunulie shamba, na vile nimewanunulia shamba nimewapa urithi. Kwa hivyo huu urithi ambao ni wa baba yangu sio atikupatia hapa, nikupatia hapa, vile nikununulia shamba imetosha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaendelea kuishi tukikaribisha mambo na mazungumzo kama hayo, na mwisho wake yatatuponza, manake hatutakuja kujenga jamii tegemeo, tukaweze kumtegemea Mwenyezi Mungu, tukaweze kuegemea kwake. Na kadri siku zinazozidi kwenda, maarifa yanaendelea kuwa mengi, na hivyo kwamba tunatakiwa tuchukue tahadhari, tusije tukawa wale watu ambao wataweza kunyimwa maji, wataweza kunyimwa chakula. Wacha tukazidi kukaa tukimtumainia Bwana, tukaweze kuegemea kwake, tusimwegemee na matendo maovu, ili akaweza kutuachilia tukaweza kuanguka chini. Bwana asifiwe. Tusije tukawa tunamtegemea mwanadamu, maana Biblia imeweza kusema katika Yeremia 17:5, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nitawaacha na mstari ya kusema kwamba tuzidi kumtegemea Bwana katika hali yetu. Lisha hali itaweza kukua ngumu, utaweza kutarajia na matarajio yako yakose kuafikiwa. Usije ukakata tamaa, usije ukamwasi Mungu, usije ukasema nimeamua kutenda dhambi, kwa maana Mwenyezi Mungu ambaye nimeweza kumtegemea kwa miaka 10, miaka 20, miaka 30 hajakuja na hajanionyesha ishara zake. Kumbuka kwamba ishara na miujiza haitoki kwa wanadamu. Ishara na miujiza ni yake Bwana.
Tuzidi kumtegemea Mungu na tumtegemee Mungu katika maisha yetu yote ya Kikristo. Bwana awabariki sana. Amen. Tusimame kwa miguu zetu. Chukua imani uweze kutegemea Mungu. Naomba tusimame tunapoomba. Na tunapoomba katika moyo wako wacha tukusaidie kwamba uweze kumtegemea. Mambo yanaweza yakawa gumu. Unaweza ukafanya biashara haidiani. Unaweza ukawa unajaribu hili na lile, mambo ni magumu. Lakini nataka nikwambie vile anasema tumtegemee Mungu wetu. Katika kumtegemea yeye Twende